Sahil. Fatma. Mbona alipita ndugu yangu kama unioni? Hamna. Unajua tena mambo mengi rafiki yangu. Kwa maana sijakuona. Na kweli mambo mengi. Mara unasikia mtaani huko. Umesikia nini? Umesikia nini? Mtaani kote ni habari zako na mke wako amekukimbia. Mimi bwana sijakimbia Fatma. Mke wangu ni ameenda kwa kupumzika. Ameenda kwa wapi? Nasikia amepata mwanamume, kwa si mwanamume gani kamfungia. Ila sikia, Sahil, mimi sipendi uje nikuone hivyo. Unaelekea wapi kwanza? Mimi kwa naenda hivi nyumbani mara moja kupumzika kidogo. Umekunywa hata chai kweli wewe? Sijanywa. Lakini nitakunywa sio muda mrefu sana. Basi sikia, mimi nitakuna vitumbua ama basi sio tukanywe yote chai. Sidhani kama ni wazo zuri. Au ndo unamogopa mkeo? Hamna. Twende bwana. Uliponipenda mbona uliondoka ghafla, nabaki na kivuli cha mapenzi yetu, giza la moyo. Ongeza kidogo. Asante. Karibu chai. Asante. Fatma bana. Sema vitumbua au mandazi? Hamna, mimi nimemwambia kwa nataka vitumbua. Kama sio mama kajichanganya, maana anauza vitumbua na maandazi. Au upendi maandazi? Hamna. Sawa rafiki. Mama, kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Kweli Firauni umeamua kunionyesha. Hiki nini? Hapana, mke wangu. Haipo kama unavyofikiria yani. Mimi nilikuwa nimeenda hapo. Taalima hapo nikakutana naye, ndio toka kwa. Kwa umeshindwa kumaliza umalaya wako wote uko nje. Umeamua mje malizie hapa nyumbani? So hivyo, yani sio hivyo mtu kama unavyofikiria, huyu sio malaya wangu, yani sikiliza mtu wangu. Kwa hiyo kumbe kuondoka kwangu hujaumia eh? Nimeondoka ili ujifunze. Lakini naondoka narudi tena nakutana na huyu mbwa. Mmeshindwa kumalizana nje, mmeamua mje malizane mpaka nyumbani kwangu. Si ndo maana yake? Haipo hivyo mke, yani mimi nimekutana naye tu njiani akaniambia anataka. Akaniambia tutoke chai kwako wote, nikamwambia sio wazo zuri, lakini sasa kashindwa kumzuia. Unajua ni rafiki yangu, alafu haiko hivyo. Ni rafiki yako, ulishie kwenda na mwanaume wake? Ulishie kwenda nyumbani kwake kukutana na mumeo au mwanaume wake akakukuta, yaani mwanaume wake akukute mnakunywa chai ndani kwake ama nyumbani kwake kama nilivyokuta mimi? Unaweza kunielezea nini? Yaani hapo kingine, mimi usiniite ile jina la mkeo sio nani. Mimi toka siku ya kwanza nese tulishamalizana, nilipotoa mguu wangu na neno mke limefutika kutoka kwangu. Nimefuata mizigo yangu, ila kabla sijaondoka nataka kwanza nimfundishe adabu ungedere wako. Usiniambie sio tusifikie huko. Yaani mimi nimevumilia nimeshindwa. Nimevumilia nimeshindwa. Nimekuja nyumbani kwangu namkuta mtu aliyosababisha mimi kuondoka nyumbani kwangu. Unataka nifanye nini? Yaani unataka nifanye nini mimi? Huyo ngedere ndo anakupa kiburi? Hapana. Kwanza unamwona anavyoniangalia? Hii ndo heshima. Hii sio heshima mwanaume.
Jamani, unataka nifanye nini? Ndio nilichokuwa nakitaka, nijeze watu. Unataka nijeze watu? Nilisema siondoki mpaka nijeze watu. Huwezi kuniomba mimi. Sitaki kuombwa. Milengo yangu mwanamke hawezi kunifanya nini? Nimevunja ndoa yangu. Nimeondoka kwangu. Sijui utabadilika. Huwezi kubadilika. Sasa sikia. Yaani sijui hata nifanyeje. Ila sio mbaya. Naomba viatu vyangu. Hiki ndio nilichopata, ila nitarudi. Aisha, mke wangu, Aisha. Giza la mapenzi limenifunika moyo. Nilikupenda kweli, sasa naumia peke yangu. Giza la mapenzi, hakuna tena mwanga. Nilidhani ni wewe, kumbe ulikuwa dhana. Usiku unaninyonga. Usiku unanibana, kimya kinanisema. Narudi mama. Karibu mama. Narudi mama, karibu mama. Karibu sana mama. Hivi unataka nirudie mara ngapi kusudia? Mke wangu, kama naomba kidogo, kama kuna kitu natamani kutoka kwako, natamani nisikilize kidogo sana. Naomba kama kuna maneno mtu kakupa, najua hana maana yoyote zaidi ya kusikiliza. Hivi mimi niambiwa maneno macho yangu pia nisiamini? Nimeona mara ngapi? Kwa hiyo hata macho yangu yamefikia tu nataka nisaliti. Nisikilize mke wangu, nisikilize mama. Nakuomba niko chini ya miguu yako. Bado nakuhitaji, bado nakupenda. Nisikilize mke wangu. Aisha, mimi nakupigia tena magoti katika Mungu. Yaani nisikilize, hapana, unanitia uchuro, bado unaniletea uchuro. Yaani mimi uwezo usinipigie magoti wala nini, sawa? Mimi nimekuja kufuata mizigo yangu, niondoke zangu. Hapo mimi nimekuambia shida yako kuniita mimi, yaani sitaki uniite mkeo. Kwani unataka kunisikia? Yangu nakupenda, mimi siwezi. Mapenzi gani kwanza? Mimi yaani sina mapenzi na wewe. Nisikilize. Mimi nilichoifuata ndio hichi hapa. Sina maongezi na wewe. Na kama kutakuwa kuna maongezi yoyote, tutaongea mimi na wewe. Lakini mke wangu, siwezi kuishi bila wewe. Nitawezaje Aisha? Siwezi. Wewe huwezi kuishi bila mimi? Siwezi mke wangu, siwezi. Naanzaje? Mbona nilipokuja huko sijakuta jeneza, sijakuta msiba, banje majirani wanalia. Nimekukuta mzima kama nilivyokukuta ile siku na yule mpumbavu mwenzio. Kuna kitu kimebadilika? Mke wangu, nisamehe. Naomba nisamehe mke wangu. Siache. Nitaishije mimi bila wewe? Nitaishije? Wewe baba, wewe. Kwanza muogope Mungu wako, utaishije bila mimi? Wewe kipi unataka ukifanya? Ulitakiwa ubadilike toka nilivyoondoka siku ya kwanza. Umerudia makosa yale yale. Kweli? Sina umuhimu kwenye maisha yako, ningekuwa muhimu usingemlete yule mjinga pale nyumbani. Tena mmekaa mmetandika na mkeka nyumbani kwangu mimi. Mnajivinjari, mnakunywa chai. Haijatosha mbwa mwenzio malaya mwenzio anataka kunipiga mimi. Umefurahia? Yaani unafurahia mimi kudhalilika? Hivyo sio, sio unanichukuliaje? Hivi unaona mimi chizi hapa?
Aisha, nakupenda. Nakupenda Aisha. Hiyo nyimbo. Afu hilo ni jina. Aisha, sawa? Nakupenda. Usinifanyie hivyo mke wangu. Bana hivyo. Wanaopenda wanakuaga hivyo. Siwezi. Utaweza. Utaweza. Wewe unaniletea machozi, hata mimi na uwezo wa kulia. Wewe unaniletea mimi maigizo. Nenda kamuigizie yule mbwa mwenzio. Sina shida na wewe. Sina shida na wewe. Inatosha sasa. Kila kitu kimeisha mimi na wewe. Maisha. Naumia, nakupenda mamangu wewe basi. Sitajipoteza mamangu, nakupenda. Sikia. Nitafanya chochote nakuomba. Kila kitu kimeisha. Hakuna kisichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho. Mapenzi yangu, ndoa yetu imefikia mwisho. Hafu sikia, nisi kuna kitu nimesahau. Nataka iwe mwanzo na mwisho kumtafuta mtu yoyote kwenye familia yangu, awe mama yangu, awe ndugu yangu yoyote, wala mimi usije ukanitafuta. Na hizi tunaelewana kwenye hilo. Hilo ndo neno langu la mwisho. Kama kuna la ziada, sidhani kama litakuwepo. Usisubutu kumtafuta mtu yoyote kwenye familia yangu, wala sio kupiga simu, sio kumtafuta. Mimi sio mkeo. Mke na ndoa ilishakufa toka ile siku. Sawa baba? Mimi naondoka. Yaani sina cha ziada. Kama kuna cha ziada, mtafute mshenga, utaongea naye. Niko peke yangu, moyo wangu unalia. Uliponipenda mbona uliondoka ghafla? Nabaki na kivuli cha mapenzi yetu, giza la moyo. Mfuga ndevu vipi wewe? Unajitanua tanua baba yako, unajitanua unapita baba nzima. Samahani ndugu yangu, sijawaona. Samahani sana. Hajatona. Dada hajatona wapi? Anawajua. Wanataka wakae njiani walipwa. Wao wanawajua, mabisho wana hela. Samahani ndugu yangu. Umeona? Cheka basi, abili yangu kashashuka hapa. Cheka ulizike. Ndio kama umelipanga hilo. Ina watu wengine kama wachawi. 2000 tu dadangu. Kaka samahani. Samahani kaka. Bila samahani. Mambo? Poa. Nzuri, pole, umeumia? Mna kawaida, asante. Unaonekana kama hapana, niko tu sawa. Kawaida, unajua binadamu mawazo. Kawaida sio sana lakini. Pole. Unaweza kunipa namba yako? Ni sawa. Lakini sasa mimi hapa sina simu kiswahili. Hamna shida, mimi simu ninayo. Sawa. 0616 Haya, baadaye basi ukiwa sawa tutaongea. Sawa, hamna shida. Asante sana. Poa. Bye. Bye. Asante mume wangu, leo nimefurahi. Asante pia mke wangu, hata mimi nimefurahi. Kweli? Yaani tangu umeondoka kweli nimekumisi.
Wewe vipi? Mungu wangu. Ni nini hiki? Nini kuhusu nini? Wewe uone unachonifanyia? Nimekufanyia kitu gani? Kwa nini unaingia nyumbani kwangu bila hodi? Kwa hiyo natakiwa kugonga hodi kwa mwanaume wangu? Usitoe taarifa umekuwa ni nani kwangu. Hivi kweli unamaanisha unachokisema hunitambui mimi? Yaani leo unaniuliza mimi ni nani mbele ya huyo mwanamke wako? Ana utofauti gani na mimi? Wewe usilete ngojera zako. Ondoka nyumbani kwangu. Unakuja nyumbani kwangu bila taarifa. Unakuja kuharibu mudi yangu bure. Naleta ngonjera sio? Huenda tofauti ni ile mimi nimeharibu ndoa. Wewe ni mjinga na ni mpumbavu. Ondoka nyumbani kwangu. Nilikutuma uvunje ndoa yako. Umeharibu ndoa siku upumbavu wako mwenyewe. Nivunjia ndoa yangu. Ni mwanaume wangu alikuwa, hata kama alikuwa maskini. Leo hii unaniuliza mimi ni nani mbele ya huyo mwanamke wako? Nimekutoa utamaa zako. Ondoka nyumbani kwangu. Mimi sikutaki nyumbani kwangu. Toka. Haya ni maisha yangu, umeniharibia. Nitaenda wapi mimi? Nini nifanye sasa? Kule nimeshaharibu, huku umenifukuza. Naenda wapi? Hebu nielekeze, niende wapi? Unataka niende wapi mimi? Umeniharibia kule. Umenipa imani nyingi sana hapa kwenye kitanda hiki ulicholala na huyu malaya wako. Huyu sio malaya. Samahani kwa maneno yako. Huyu ni mke wangu. Na mimi uliniita mkeo vile vile kwenye kitanda hiki. Toka nyumbani kwangu. Sawa. Nashukuru kwa kunionyesha kwamba hii dunia ina watu design gani. Na wewe ni moja ya watu ambao wamenifundisha jinsi ya kuishi hapa duniani. Mimi naondoka. Sawa, ila nashukuru. Asante kwa shukrani zako. Haya, ondoka. Giza la mapenzi limenifunika moyo. Nilikupenda. Nakuta watu na mudi zao kaza kuharibia siku. Kwa hiyo ina maana kipindi chote mimi ambacho nilikuwa sipo ndio vitu ambavyo vilikuwa unavifanya hivi. Samahani kama nimepitiwa tu. Kwa hiyo unafanya vitu vya makusudi afu niambia mimi umepitiwa? Hapana. Mamangu anaumwa, lakini ilikuwa anakuja kila baada ya siku 3. Nilikuwa siji mimi. Hapana mke wangu. Nikupitiwa tu. Shetani alinipitia ndo akatokea mambo haya. Nisamehe mke wangu. Sina maneno mengi. Kwa taarifa yako, huu mguu ninavyotoa hapa, ninavyoenda nyumbani, naenda kuchukua nguo zangu zote, narudi hapa. Nimekosea. Usikasirike basi. Ndio nishakwambia, tunatoka hapa tunaenda nyumbani kuchukua nguo, ndo narudi hapa mazima. Usimalize maneno mke wangu. Mimi nimekosea, ndio maana nikakuomba msamaha. Nisamehe mama. Nimefurahi. Nisamehe. Giza la mapenzi limenifunika moyo. Nilikupenda kweli, sasa naumia peke yangu. Giza la mapenzi, hakuna tena mwanga. Nilidhani ni wewe, kumbe ulikuwa dhana. Unaninyonga, kimya kinanitesa, picha zako kichwani, moyo unatetemeka.
tunakutana chini ya taa iliyochoka kuwaka, maisha yakitubana, lakini roho zikagongana paka. Sina kitu mfukoni, ila ndoto zimejaa kichwani. Wewe ndo sababu nacheka, hata machozi yakiwa mdomoni. Nilipotea kwenye dunia iliyojaa unafiki, wewe ukawa dawa yangu, mapenzi bila masharti. Hata usiku ukiwa mrefu na baridi kali ya maisha, nikiwa na wewe pembeni, kila giza linaisha. Giza la mapenzi, lakini wewe ni mwanga wangu. Hata dunia ikinigeuka, sitokuacha mkono wangu. Tumechoka na maisha, lakini bado tunapigania. Mapenzi ya kweli hayafi, hata yakizikwa kwenye shida. Dada Aisha, vipi mwenzetu huko? We niache tu mdogo wangu, alionisibu najua Mungu. Nini shogangu? Au ushabananga kwa shemeji? Ushaanza, sipendi maneno yako nakwambia. Sijasema kwa ubaya, lakini udugu wangu simekuuliza. Sawa, naomba nikapumzike. Yalonikuta huko yanatosha. Karibu kwenye ugali wa shikamoo hapo. Tugombanie. We Amina. Njoo muone udugu wako. Daisha. Daisha, vipi? Daisha, mbona hivyo? Nini shida? Mbona umeloa hivyo? Daisha? Kuna nini? Usilie Daisha, unalia nini sasa? Usilie, mbona hivi lakini? Usilie basi, twende ndani kwanza. Jamani, mtazama msiba. Kumbe mwenye kabananga kwa mume. Unadhani mazuri, muone kama dada yuko kwenye hali hii. Kabananga dada yako unamjui ya. Akaribie tu tule ugali wote hapo basi. Nyamaza, nini tatizo? Giza la mapenzi limenifunika moyo. Nilikupenda kweli, sasa naumia peke yangu.